Vijana power. Power. Vijana power. Power. Mumeona Kindiki akitutishia. Hakuna. Tulikuwa na Matiang'i 2017. Matiang'i alikuwa baba yao. Matiang'i alikuwa baba yao. Atakuwa Kindiki ni nani? Kindiki atatishia baba. Na hiyo sauti ya mwanamke. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Msiogope. Matiang'i kama hakutuweza. Na saini ni Matiang'i ndio wanahangaisha. Atakuwa Kindiki. Atakuwa Kindiki. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Tunaposema tuende maandamano, wacha tushirikiane. Tuache kosana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hii maandamano inasaidia sisi vijana. Vijana wapate kazi. Vijana wapate chakula. Vijana wapate unga. Bei ya petroli iko juu. Vijana power. Vijana power. Ninajua mmechoka, lakini ningeomba president ajapeana mwelekeo wa maandamano ya kesho. Anafaa tupatie mwelekeo wa maandamano ya kesho. Asanteni sana. Yes. Vijana power. Power. Mimi yangu ni machache sana. Mimi nimeshukuru kwa vijana na ambao tumepiga firimbi yenye baba alisema. Eh. Hey. Baba alisema tupige firimbi. Eh. Hey. Na tumepiga firimbi. Mimi sijaona mtu yeyote akidhulumiwa ama mtu yeyote akishikwa. Ama namna gani? Hey. Maandamano yetu ni ya amani. Hey. Sisi hatutaki vurugu na mtu. Hatutaki kuvunja duka ya mtu. 20th this month ndio itasema, ndio itaamua. Ama namna gani? Hey. Ama namna gani? Hey. Mimi jambo langu la pili ni about Malala. Bado narudi kwako kwa Malala. Malala wewe ni kijana yetu. Baba ndiye alifanya wewe ukaitwa Malala. Hata Kakamega County baba ndiye alifanya ukaitwa Malala baka ukawa senator. Malala baba sio rika yako. Mimi nakutumia hii ujumbe kama kijana mdogo sana na kama brother yako, ndugu yako wa kutoka. Wanake mali na babu unatoka, hapo ndio mali mimi natoka. Malala wachana na baba Raila Amolo Odinga. Baba tunataka mwelekeo na ambao umetupa usimame nao hivyo hivyo na nimemaliza. Thank you. Yes.